Majira ya saa 12 za asubuhi, basi Rella alimpatia Lisa maelekezo kuandaa dokumenti muhimu kwa ajili basi ya mkutano ambao ungeanza asubuhi siku hiyo. Na unaweza kuona binti alishangazwa. Bosi wake imekuwaje leo? Mbona ni mapema sana? Wakati alipokuwa akiondoka basi upande wa pili, tunaweza kumshuhudia kijana Shashi alikuwa hayuko mbali sana. Alikuwa basi yuko jirani kabisa. Na alikuwa akimtazama binti wakati anaondoka kuelekea kazini. Lakini basi inaonekana kijana bado kuna kumbukumbu zinamsumbua katika utoto wake. Wakati fulani binti alifahamiana na wazazi wa kijana, na wazazi wa kijana walifahamiana pia na wazazi wa binti. Hao watu ambao wanaishi katika maisha ya kifahari, mara nyingi basi wao wanawakutanisha watoto wao na kuwafundisha kuwa katika karia fulani. Basi walikuwa wameapizana kwamba wao watakuwa ni marafiki ambao basi ni marafiki wa nguvu. Yaani hawatotenganishwa na mtu yoyote. Ni vitu ambavyo basi kijana anavikumbuka, na inaonekana kwamba bado binti kwa namna moja au nyingine hajaweza kumtambua huyu kijana ni nani kwa namna moja au nyingine. Kwa nini tutajua baadaye. Sasa tunakuja mpaka basi huku ba. Pana mtu mmoja alikuja, mtu huyu kama ambavyo unaweza kumuona jina lake anaitwa Wuya. Akaja hapa akamkuta Mr. Zhang. Anamuuliza vipi utakuwa unamfahamu huyu mtu? Basi bartender Mr. Zhang akamwambia, kwa nini unakuja kuulizia watu hapa? Akamwambia huyu ni mtu muhimu sana ambaye tulipotezana karibia miaka 15 iliyopita. Kwa hivyo unisamehe, ikiwa kama unamjua unisaidie. Mr. Zhang akamwambia, hapana, mimi simfahamu kabisa. Akamwambia, lakini unataka kuniambia bartender katika bar hii ni wewe? Akamwambia, kama unamtafuta mtu ndugu yangu, kwa nini usingeenda kuripoti kituo cha polisi? Hapa ni bar. Kwa nini unakuja kumtafuta mtu katika bar? Akamwambia, basi nimekuelewa. Akamwambia, basi ndio hivyo. Kama unataka uagize kinywaji upate kuenjoy. Mambo ya kuulizia watu na kutafuta watu hapa hutompata. Akamwambia, umesemaje? Basi unaweza kuona hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mr. Wuya hakufanikiwa. Lakini pamoja na kwamba hakunywa kinywaji chochote, akatoa msimbazi kama 10,000 hivi, akaweka mezani akamwambia, bana, hiyo hapo ni tip. Sasa wakati anatoka akapishana na Shaoshi njiani, yani kama mlangoni. Umeona Nafikiri ningempa jina la Shiwei ama yes, Shiwei. Basi walipishana wakati anaingia bar, na yeye basi akawa anatoka. Akamwambia, bwana, kuna jamaa amekuja ajabu ajabu hapa. Akamwambia, amekwambiaje? Sema, kusema ukweli anaongea vitu vya ajabu ajabu. Oh, mara sijui namtafuta mtu, akaja na picha ya kijana mdogo tu kama umri wa miaka 12, 13 hivi. Mr. Zhang akaendelea kumsimulia. Akamwambia, lakini huyo mtu ambaye nimeona kwenye picha jina lake linaishia kama na Wan. Yaani kama ni mtu kutokea familia ya Wan. Yaani kama mtu aseme huyo ni kutokea ukoo fulani. Yaani jina lake linavyoishiria. Akisema, lakini sijui, au labda pengine ni wewe. Maana yake kama anafanana na wewe hivi, ila yule bwana yule jinsi alivyo. Sasa wakati anaongea naye jamaa akawa na nyosha vidole. Anambia, wewe unafanya nini? Na nyosha vidole. Anambia, bwana, usifanye hivyo bwana. Vinalia kama vinavunjika, mimi nakuwa naogopa. Basi Mr. Zhang ni mtu fulani wa masihara hapa na pale. Akamwambia, sikia nikwambie, nichomeshe basi. Niambie, au mwanangu usikute kuna kitu mimi sijui nini. Maana yake na wewe, mimi nakujua ni mtu fulani tu. Umekuja tunafanya kazi muda tu, lakini sijui mambo mengine. Akaanza kujiuliza, huyu aliyekuja kunitafuta atakuwa ni nani? Basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, lakini tunakuja sasa mpaka upande wa pili ambapo tunampata binti huyu Rella akiwa basi amekuja kukagua biashara yake. Na anapofika basi Lisa anamwambia, kama ambavyo unaweza kuona bosi, mambo hapa ofisini yako namna hii. Kuna vitu vingi havijakaa sawa, na mambo mengine inaonekana kama bado yanakataa. Basi akamwambia, hebu jaribu kuwasiliana na wateja wetu. Alafu jaribu pia kuangalia kama kuna eneo ambalo limepatikana hasara, tujue namna gani ya kuwalipa. Basi akamwambia, ikiwezekana hebu nenda tu nyumbani sasa hivi, leo uwe off. Na mimi nahitaji kubaki peke yangu. Basi alipata muda wa kutafakari, na ndipo basi tunamwona anaketi kwa ajili ya kutafakari mambo mengine yanavyokwenda katika biashara yake. Ni season nzuri sana, yani ukiifuatilia kuna vitu utavienjoy sana, utapenda, utaenjoy sana. Kwa hiyo endelea kutulia uweze kuenjoy. Mambo ni mazuri, mambo ni safi, na ninakuahidi kwamba utaipenda sana. Kwanza nataka nimalize mara moja ili kusudi nilete season nyingine, yani kali sana. Nakosa mpaka uvumilivu. Sijui hii tutaimaliza saa ngapi. Mkitaka tuimalize hii, hebu nisaidieni kushare sana. Mimi nataka kushare sana. Watu wapate kuona movie, wapate kuona season. Share kwa mtu. Na basi ukifanya hivyo, na mimi nakuwa namaliza haraka, kwa sababu nikiona pia watu wanatazama kwa wingi, basi napata moyo naweka nyingi za kwa mara moja. Kwa nimekuahidi tukiweza kumaliza hii mara moja kama leo au kesho, basi naweka nyingine mpya mara moja. Hatimaye basi Rella alirudi ofisini kwake majira fulani baada ya kukaa kule peke yake Lisa kuondoka. Basi anakuja usiku ofisini.
anamkuta mfanyakazi wake mmoja bado yuko ofisini. Akamwambia bwana unafanya kazi mpaka saizi? Eh, unafanya kazi kwa bidii sana. Naona na sisi tunapambana katika kuhakikisha kampuni itasimama. Akamwambia lakini bosi kuna taarifa fulani. Hebu angalia, haya ni maoni ya wateja wetu. Inaonekana wanajua jinsi ambavyo kampuni yetu ina uwezo na inafanya vizuri. Na nafikiri wameanza kukataa baadhi ya kampuni nyingine za masuala ya utangazaji. Kutokana na kwamba wanatilia shaka uendeshaji wao wa hizo kampuni na biashara zao. Kamwambia mimi nafikiri tunaweza labda pengine kuja kusimama baadaye. Kamwambia sisi ni Shilo Media. Huenda katika siku za baadaye watu watakuja tukugundua kwamba sisi ni watu poa sana na tunafanya vizuri, hatuwezi kufananishwa na kampuni nyingine yoyote. Kamwambia basi sawa, nimekuelewa. Kamwambia basi hebu andaa plani fulani ambayo pengine nikija nikiipitia tutajua jinsi gani ambavyo tunaweza kuifanya kampuni yetu iweze kuwa imara zaidi. Wakapatana kusema basi fanya hivyo, kesho tutaona. Kamwambia sawa, wewe nenda kapumzike, mimi naziandaa taarifa na asubuhi kesho mapema nitakupatia. Basi Rela anachukua hatua kuondoka zake usiku ile ofisini, na ni mtu ambaye kwa kweli unaweza kusema anafaa kuwa mfano mzuri sana kwa wanawake wengine, hasa mabinti wadogo ambao wanaweza kufanana na umri wake. Ni kijana au binti ambaye unaweza kusema kabisa anajipambania sana, ni mtu ambaye hategemei mtu, akiamka asubuhi anakwenda na pambana. Hao ndio wanafaa basi kuitwa superwoman. Unaweza kuona siku hiyo basi akaanza kukumbuka kijana jinsi alivyokutana na binti na mambo ambayo yalikuwa yanamfanya akumbuke baadhi ya vitu vya zamani. Hili kusema sasa katika ubongo wa kijana, katika moyo wake, binti ametawala. Yaani anapiga pombe, anapiga ulango kwa sababu mawazo mengi ni ya mapenzi na binti yuko kwenye ubongo wake. Kuna watu wengine mapenzi yakiwasumbua basi wanaamua kutumia kilevi, yani wanakunywa pombe. Na basi kijana akaanza kukumbuka zile moment ambazo waliwahi kupata pamoja, siku aliyompeleka binti kwenye kitanda chake na mambo kama hayo. Hakika ilikuwa ni siku ya kitofauti sana kwa sababu kijana alianza kukumbuka moment ambazo zinafanya basi hisia zake kurudi na kutamani kuwa na mpenzi katika maisha yake. Swali ni moja tu, je, atafanikiwa kupata kumshawishi binti waweze kuwa wapenzi au itakuwa namna gani? Basi wakati anakumbuka, anakumbuka hata mara ya mwisho jinsi alivyomnyang'anya kile kijiboksi cheusi chumbani mwake. Na basi anakumbuka utotoni kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo basi walikuwa wakigombana na binti. Binti anakuja anamwambia tafadhali usikasirike na kuomba msamaha, usichukie. Na ndio vitu ambavyo basi binti alikuwa anapenda kumuonya kwamba kijana mara nyingine alikuwa wanakasirikiana, wanagombana. Sasa unaweza kuona yeye anakumbuka hizi kumbukumbu zote, lakini kwa namna fulani binti bado hajamfahamu huyu kijana ni nani. Yeye anamuona tu ni kijana fulani ambaye anajaribu kujisogeza sogeza, lakini kunaonekana kuna uhakika kwamba huyu kijana basi walikuwa pamoja tangu utotoni na Rela. Kwa hiyo tunakuja sasa upande wa pili. Rela amefika basi nyumbani, mahali wanakoishi, akakuta taa zimezimwa, akaanza kuita, jamani, kuna mtu yote ndani? Kuna mtu yote ndani? Kumbuka sasa hivi wamepanga kwenye apartment moja. Ni mambo ya kawaida kabisa ukiendaenda huko kwenye apartments mbalimbali, Kariakoo, wapi, Posta, Masaki huko. Basi watu wengi huwa wanachanga na wanaweza kulipa apartment moja. Yaani unaweza kukuta ndani na space kubwa, room zaidi ya moja. Kwa hiyo wanakuwa wanashare labda jiko na mambo kama hivi, sitting room, lakini kila mtu anakuwa na chumba chake. Akifika basi anaenda kufanya mambo yake. Kwa binti leo akaona kwamba labda pengine yuko peke yake. Akasema, "Hey, leo niko mwenyewe. Acha niangalie katuni." Basi akawa ameweka katuni, anaangalia yuko peke yake. Na alikuwa anaamini kwamba basi hapa yuko mwenyewe, kwa akakaa kama mikao ya kiasara asara, akiwa anajua kwamba hakuna mtu mwingine ndani ya mjengo. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri, akawa anafurahi, na kama ambavyo unaweza kuona kweli alikuwa anacheka sana. Kila ambacho alikuwa anakitazama kwenye TV kilikuwa kinamfurahisha sana. Na hiki basi kinaweza kusema wazi kwamba binti amekuwa na stress za kazi. Lakini kumbe basi ukiwa na stress za kazi, ni kitu gani ambacho unastahili kufanya? Kuna mambo ambayo basi unaweza kuwa unatazama either kwenye TV, vipindi ambavyo labda unavipenda na vitakusaidia basi kuondoa mawazo yako. Amien papa. Tazama, kijana aliamua kutoka basi kule nje na kuamua kurudi huku ndani. Sasa kuna simu iliita pala. Akaamua kupokea binti huyo. Na basi yule alikuwa akipiga ni ndugu yake, mtu wake wa karibu, mdogo wake. Na alikuwa basi wakati huo alikuwa anaandika diary yake. Kama kawaida nilikwambia huyu ni mwandishi wa vijitabu. Kwa hiyo akawa anaandika diary yake. Kidogo akapokea. Huyu binti anaitwa Xiao. Majina haya bwana kuyatamka inabidi ujipange. Xiao. Kwa hiyo binti huyu alimpigia simu, akawa wanaongea na wanapiga story. Na kidogo akasikia kuna sauti ya mwanaume. Ilibidi kufunga laptop yake mara moja. Sasa akashangaa. Bwana, mbona kama nimekusikia unaongea na mtu? Unaongea na nani?
Xiao hajawahi kujua kama dada yake ana mwanaume. Kwa hiyo akashangaa, mbona kama sielewi? Ghafla tu, kuna nini kinaendelea? Kwa hivyo basi akaanza kusema, basi ngoja niendelee na kazi zangu. Basi kuja baadaye kuwasha laptop yake namna hii, kila alichokuwa anakiandika kumbe alikuwa hajakisave. Anasema, "Hey jamani, nilikuwa sijasave jamani. Sasa itakuwaje, nimepoteza vitu vyangu vyote." Tazama sasa kijana alikuwa anatandika ulabu sio mchezo. Oya, naongeza sheria nyingine. Hairuhusiwi kunywa pombe nyumbani. Lakini kijana alikuwa hamzingatii. Alikuwa analalamika kwamba nimeshakwambia hapa si bar, wewe ni mtu gani unakunywa pombe namna hiyo? Umefikia kipindi sasa unakunywa pombe, yani unajikunywa pombe na unajiweka hata wewe mwenyewe afya yako kwenye hatari. Kwambia sikia, mimi ndo mwenye nyumba hapa. Na kama nimesema jambo inabidi unisikilize na kunielewa. Sasa sikia, sitaongea tena. La, kambe. Kanga shema be ya? Kitu gani ambacho unajaribu kuniambia? Eh, ni jana zimei shi jiba? Shi he Zhang Jian chao jia la? Budui, Zhang Jian bing meo. Tazama hapa basi anaanza kusema, au labda pengine kuna kitu ambacho Mr. Zhang hajaniambia. Mmegombana nini? Shangzi nega nyuren shi ni nyupao ba? Unajua mimi ni mwanamke mkimya sana na sipendi vita na wewe. Kwa hiyo nikisema kitu inabidi unisikilize. Kama unajiona una mawazo, nenda kalala. Anakumbuka tangu walipokuwa watoto, ukweli ni kwamba binti huyo alikuwa ni binti ambaye amekuwa akimwamrisha, yani anampa masharti. Anamwambia wewe nenda kalale upunguze mawazo, kesho ni siku nyingine mpya. Anashangaa mwanaume anamkumbatia. Mwanaume anamkumbatia, mtazame. Basi unaweza kuona alimkumbatia kwa namna ambayo anataka kama binti amkumbuke hivi. Na anajaribu kujieleza kwa kuonesha hisia. Lakini kuna kitu ndani ya moyo wa binti ni kama vile kinamwambia hebu subiri kidogo. Mbona kama unataka kumuondoa jamaa haraka? Kifua cha bwana mdogo kina joto. Kwa hiyo binti naye ametumia. Anamwambia unajua, nafikiri kesho kweli ni siku nyingine. Akamwambia kwani ni kitu gani umefanya? Kuna kosa umefanya? Au umeachwa na girlfriend wako? Akamwambia sikiliza Rayla, ebu tulia kidogo. Basi amemkumbatia, unaambiwa kijibezi tu. Anafanya kubeua tu kwenye bega pale. Na kama mtu amekunywa pombe alafu akakukumbatia namna hii, basi mipombe tu inanuka. Unaweza kuona binti alijitahidi sana, akajikaza na akabidi basi kutulia wakati kijana akiwa anaendelea kujituliza moyo wake. Baadaye bwana mdogo akajikuta amelala kabisa. Basi ilibidi amtoe pale ili kumrudisha mpaka chumbani kwake. Basi kijana baada ya kufikishwa kitandani, alipoona basi binti anaondoka, aliamua kufanya kitu kimoja, kumvuta mkono wake. Hii ni kusema ya kwamba anatamani kumwambia binti mimi nataka, lakini ni kama vile binti bado anashindwa kuelewa. Katika sehemu tamu zaidi katika sinema hii ni maeneo haya ambayo mara nyingi huonesha hisia za kimapenzi. Kuna vingi ambavyo utajifunza humo. Wao wameamua kutuonesha kazi mapenzi. Binti basi akaamua kumfunika. Inakuwa kama bado hajawa na uhakika kama basi kijana huyu wanaweza kuwa pamoja au la. Lakini wamekuwa wakishirikiana kwa ukaribu kwa muda sasa. Pembeni pale akaona kile kijiboksi ambacho basi mara ya kwanza alikatazwa kukifunua, na ndani yake palikuwa na kile ambacho basi binti alikuwa anakitafuta siku za nyuma, na ambacho unaweza kukumbuka niliuliza, jamani tunahitaji key holder. Ni kama key holder cha funguo hivi. Sasa katika sehemu ya key holder kumetengenezwa kete kama za draft. Ndipo basi alipopata muda wa kupata kuona ndani ya kiboksi kuna nini. Alipoangalia namna hii, basi akakuta kuna picha ya utotoni. Wale katika picha basi binti alipotazama aliwakumbuka. Yule katika picha binti ni yeye, na upande wa pili kijana ni yeye. Ni picha ambayo ilipigwa na wazazi wake. Basi anasema, nimekumbuka hata uliowimbo utotoni wakati tulipokuwa tunacheza na kukimbia kimbia. Na mambo basi ndivyo yalivyokwenda. Hii yote inaonyesha kwamba kumbukumbu sasa kwa binti zimekwisha rejea. Kama ameanza kukumbuka mpaka nyimbo ambazo walikuwa wakiimba wakati wa michezo, hii inaonyesha wazi kwamba basi tayari amekwisha tambua huyu ni nani. Na hii yote basi inaonyesha kwamba basi kuanzia hapa mambo yatabadilika kabisa. Basi alipata kuelewa kumbe huyu kijana ni kijana ambaye nimekuwa naye tangu utotoni. Na basi moyo wake ulitulia kabisa. Anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wakishirikiana kucheza michezo ya draft na vitu kama hivyo. Na binti aliwahi kumwambia kijana kwamba tunajifunza tangu wakati huu tutakuja kushiriki mashindano ya kimataifa
akamwambia basi kama ni hivyo na tuweke ahadi. Wakawa wameweka promise namna hiyo, yani wamepinga kabisa. Siku ile basi binti alikodolea macho ile picha kwa muda mrefu sana, akawa amekwishajua kwamba kumbe basi huyo ni mshikaji ambaye ananifahamu vizuri. Na anakumbuka wakati mwingine, wakati kijana alipokuwa akikata tamaa akiwa na mawazo na stress, yeye ndo alikuwa ni mtu wa kumfariji, mtu wa kumtia moyo ili kusudi wapate kufurahi pamoja. Hayo yote basi alimfanya binti kukumbuka mambo ambayo walikuwa wamewahi kuyapitia walipokuwa wadogo. Wazazi wao walikuwa wanataka kuwatengeneza vijana wao kuwa imara katika siku za baadaye. Kwa hiyo walikuwa wakiwafundisha kucheza michezo ambayo inayo mpaka mashindano yake ya kimataifa katika nchi yao ya China. Basi walipata muda kucheza mara kwa mara, walifanya mazoezi mara kwa mara. Sijui sasa kitu gani kilikujaga kutokea mpaka basi wakawa wametengana, kwamba binti mpaka anafikia hatua ya kuja kumsahau mtu ambaye walikuwa naye tangu enzi za utoto wake. Hicho ndo kitu ambacho nafikiri basi kimejificha, na pengine tutapata nafasi ya kuja kukijua baadaye. Basi alipata muda wa kutazama moja kati ya kete ambazo zilikuwa katika kale kaboksi, na hii basi inaonesha wazi kwamba anaanza kujiuliza vitu vingi. Kumbe tangu mara ya kwanza, siku ile ambayo basi kijana alikuja katika show yake, namna alivyokuwa anachanganya changanya na baadaye akawa ametengeneza ile sleeping mojito. Alipomuuliza ni nini, basi kijana alimjibu akamwambia hii ni sleeping mojito. Akasema ikiwa basi kama huyo binti anikumbuki na amepotea kwenye maisha yangu, basi acha nimtengenezee hii ili kusudi alale ndani ya moyo wangu. Kumbe basi kijana tangu mwanzo alikuwa tayari amekwisha mtambua binti. Leo ndio binti sasa anatafakari mambo yote haya, na anajiambia mwenyewe kwamba kumbe basi mtu huyu alikuwa ananifahamu mimi tangu awali, isipokuwa tu ni kwamba alikuwa amenyamaza akiwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo basi hii inaonyesha wazi kwamba kijana alielewa binti alielewa ni mazingira gani ambayo amekuwa akimpitisha huyu kijana, ni kwa nini kijana amekuwa akimjali mara kwa mara, ni kwa namna gani amekuwa akijitolea kujaribu kumsaidia, kujaribu kuwa naye karibu. Unaona, anakumbuka zile siku ambazo alikuwa anamsaidia, mpaka binti akaanza kujiuliza kwani huyu ni nani. Anamuuliza wewe unaishi wapi, nitakurudisha nyumbani mahali unaishi. Mara kuna wakati aliwahi kuumia kidogo mguu wake, ni kijana huyu alimpokea na akaamua kumchoma choma na barafu ili kusukum kanda kanda na barafu ili kusudi basi binti arudi katika hali yake awe sawa. Yote haya unaweza kuona kijana siku iliyofuata basi akamwandalia viatu ambavyo havina soli ndefu ili kusudi binti asiendelee kuumia sehemu ya enka ya mguu wake. Kwa hiyo hiki basi kinaonyesha kitu ambacho binti ameweza kukumbuka hapa, inaonyesha wazi kwamba amekwishaelewa huyu ambaye anaishi naye ni nani. Swali ni moja tu sasa, baada ya kutambua huyu ni nani, mambo yatakwenda namna gani? Hapo basi ndipo ambapo tunapata nafasi ya kuona ni jinsi gani au mambo yatakuwa namna gani baada ya hapa. Asubuhi palipokucha, kijana kamka anamwambia ngoja nikusaidie. Anamwambia hapana, leo ni siku yako ya kupumzika. Hebu pumzika basi. Acha bwana, mimi nitafanya kila kitu. Nimekuambia leo nipe nafasi na mimi nifanye. Ngoja mimi nitakusaidia. Nimesema bwana, hebu subiri kidogo basi. Hebu toka nje kwanza. Toka nje huko jikoni. Wewe sio mtu wa kupika, upika wewe ni mwanamke. Hebu keti kwanza chini. Nipe muda kidogo tu, natengeneza chai nzuri utakunywa. Kijana ikabidi atulie. Basi huko jikoni ilikuwa ni mapambano katika kuandaandaa vitu ambavyo basi wangeweza kupata breakfast pamoja. Lakini yote hii tunaona si kawaida binti kuandaa breakfast. Hii inaonyesha kwamba binti tayari alikushaelewa huyu alikuwa ni nani, na tayari basi baada ya kukumbuka akaamua kufanya kitu ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya kuwaunganisha. Akasema leo nataka uone mimi niko vizuri kiasi gani katika mambo ya mapishi. Kumwambia basi sawa, keti tuanze kupata breakfast. Binti basi alikwenda mezani na kuketi upande wa pili, na basi walipopata nafasi ya kuanza kuzungumza wakawa wanaanza kupiga story huko wanapata chai. Kumwambia vipi, hebu niambie vipi umeamka? Unajua alikuwa anaangalia jina lako moja la mwisho katika jina lako, jina la mwisho la baba yako. Inakuwa kama nakufahamu hivi. Hebu niambie. Kwanza wewe mbona ni kama vile ni mtu fulani ambaye tushawahi kuonana? Ni kama tu vile mimi nilikuwa nimesahau kidogo. Sasa kwani wewe huwezi kuniambia sababu kubwa ambayo inakufanya wewe usiniambie chochote, kwa wewe ni nani, ni kitu gani? Jamaa kumwambia hebu tule kwanza bana. Tule kwanza. Sasa binti anaamua kumtega. Kijana anapenda sana kuku. Basi akawa amemwekea sehemu ya kuku ambayo basi kijana huwa anapenda zaidi. Akamwambia natumai kuwa utakuwa unapenda eneo hili katika kuku. Yaani kama ukipiga hii basi utaenjoy. Sasa wakati anataka kuendelea kula, alichukua binti akawa anataka kuchukua karanga. Kuna karanga za kuchemsha pale. Kijana akamuuliza lakini wewe si una allergy na karanga? Binti akamuuliza umejuaje?
Basi hivyo ndivyo ambavyo tunaikamilisha katika episode hii ya tano. Nataka tu nikwambie kwamba mambo yatakuwa mazuri katika episode pia inayofuata. Kwenye screen yako hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, unaweza kuisave, andika tu hapo DJ Mike, au unaweza pia basi kuandika tu jina langu moja kwa moja, andika tu Michael Lukindo, Mr. Informer. Itakusaidia wakati naweka status hapa na pale, mara nyingi basi utakuwa na wewe unashuhudia ama kupata status ambazo nitakuwa naweka katika mtandao wa WhatsApp. Asante sana kwa time yako, basi tukutane kwenye episode ya 6.